God sit. God shut us up. God national salute. Sasa wageni wetu walikwa na itifaki zote. Kamanda Ubulide Hili. Kamanda Ubulide Hili visasa kimu. Sir, Memorial Guard, mounted by National Police Service and Kenya Prison Service, welcomes you for Memorial Service 2023. May I have your permission to prepare and serve? Permission granted. Basi wageni wetu walikwa, mgeni wetu wa heshima, waziri wa usalama wa ndani na uratibu wa serikali kuu, amekwisha mkabidhi ruhusa ya kuweza kuendelea na gwaride hili la kumbukumbu. Mgeni wetu wa heshima, kwa ruhusa yako hivi sasa, uniruhusu niweze kumpisha mkuu wangu Daktari Masoud Mwinyi aweze kuendelea na ratiba iliyobakia. Afande, karibu. God will unfit Bennett. Unfit. Bennett. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, ambaye si mwingine bali ni waziri wetu katika masuala ya usalama wa ndani, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, na maafisa wakuu wa tabaka na vitengo mbalimbali ambao umeanao, karibu sana katika maadhimisho haya ya awamu ya tano ya kumbukumbu za maafisa wetu ambao walipoteza maisha yao katika huduma ya nchi yetu hii. Na leo tuko hapa kuwakumbuka takribani maafisa 37, 24 wakiwa wametoka kitengo cha Kenya Police, 10 wakiwa wametoka kitengo cha Administration Police, 1 akiwa wametoka kitengo cha DCI, na 2 wakiwa wametoka kwa huduma ya marekebisho ya maadili. Na kwa sasa, mheshimiwa waziri, naomba utangulie mbele ili uje kuyazindua majina haya rasmi katika mnara wetu ulio mbele. Karibu.